hivi tuenda kula viapo. Na wakati wa uzima. Tamana rusi kupende, kuvalishwa pete. Na kukuheshimu. Katika Bwana. Hadi kifo kitakapo tutenganisha. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na hii ndiyo yamini yangu. Na hii ndiyo yamini yangu. Kwako. Kwako. Kwa jina la Mungu Baba. Kwa jina la Mungu Baba. Mwana. Mwana. Na Roho Mtakatifu. Mare jogi, amen. Amen. Yanto shoginga ile ndani. Ayura ni rogi sinja ndo monoka ajoneja. Sasa mare mbona kula vipi? Utataja tu jina lako, alafu utataja mali na mume utataja mume wako jina. Kama mimi kama Amy Rhonda. Nakiri mbele za Mungu. Nakiri mbele za Mungu. Na mkutano huu. Na mkutano huu. Huwa wewe. Huwa wewe Jonathan. Ni mume wangu wa ndoa. Ni mume wangu wa ndoa. Nitakuwa nawe. Nitakuwa nawe. Tena. Tena. Sitakuacha. Sitakuacha. Katika mema au mabaya. Katika mema au mabaya. Katika utajiri. Katika utajiri. Au umasikini. Au umasikini. Wakati wa ugonjwa. Wakati wa ugonjwa. Na wakati wa uzima. Na wakati wa uzima. Nikupende. Na kukuhifadhi. Na kukuhifadhi. Nikuheshimu. Nikuheshimu. Na kukutii. Na kukutii. Katika Bwana. Katika Bwana. Hadi kifo itakapo tutenganisha. Hadi kifo itakapo tutenganisha. Kwa amri takatifu ya Mungu. Kwa amri takatifu ya Mungu. Na hii ndiyo yamini yangu kwako. Na hii ndiyo yamini yangu kwako. Kwa jina la Mungu Baba. Kwa jina la Mungu Baba. Mwana. Mwana. Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Ama roho shujua leo ya nikai. Aumo nda beje. Yatendea kai bungangai ya kile mwatanalu. Waendelea kushikana mikono tu wanapoangalia wanapotuangalia. Alafu tupe wimbo kidogo tu. Alafu tupatiwe pete. Ndicho liyoko singulio ngirayo ripete hii. Ambio kidogo fupi. Singulio doropake. Alafu pete siletu hapa mbele. Kwa wale ambao wako na pete wanaweza kuja, sijui mlipanga watoto ama mlipanga kina nani. Ule mtu ako na pete. Yesu. Jaribu harakisha kidogo, harakisha kidogo. Nenda unagara rushukuru polepole. Warudi polepole wia. Leo na Bwana unaweka ishara hii kama pete Bwana Mungu wa Israeli ambao kila saa na kila siku watakuwa kiliona na kulikumbuka. Mungu wa Israeli tunakuja mbele zako Bwana usibariki. Mungu atujui waliotengeneza, Bwana atujui kampuni, atujui mahali simetoka. Baba tumesitakasa kwa damu yako. Baba watakapovalia kwa vidole vyao, Mungu ikaleta baraka na ushindi. Baba tumesema asante Mungu wetu. Baba kwa sababu ya imani yako Bwana Mungu wa Israeli unapokula unapokula Bwana kiapo hii. Baba tunaomba Bwana uwabariki na uwatende Mungu wa Israeli wacha kudumisha ndoa kulingana Bwana na ishara hizi. Baba tumesema asante kwa sababu hakika ni Mungu. Baba tumeomba hayo tukiwa tumeamini katika jina la Baba na la Bwana na la Roho Mtakatifu. Baba tumeomba. Amen. Chao sawa pate. Angalia tu vizuri. Napata? Sawa. Mkono wa kapi ni kushoto. Sasa utaangalia alafu utaendelea. Hiyo bwana mama anatuangalia ama unaangalia? Waangalie bwana. Mbona tatua? Basi endelee vile hapo. Mbona tatua? Ukae mbona na kidogo nje hapo bwana. Mbona tatua? Ya vitu vya ule bwana kidogo mu. Amen. Waangaliane sasa. Haya tutaendelea. Mkono juu. Ni watu mkono juu. Utataja jina la mke wako. Sema jina la mke na kupatia pete hii. Kama ishara inayoonekana.
Usaidie siage. Kwa nini unaona noma hii? Ni watu wapate au watu wote wamekuja kwa sababu yenu. Yaani yule ni mtu ile ushibidia juju ndo basi ndio. Kulina na mic na. Kwa hivyo angalia mic vizuri. Alafu tuendelee. Taja jina la mke wako. Kama ishara inayoonekana. Kama ishara inayoonekana. Kwa wewe ni ndipi? Kwa ni mke wangu. Ni mke wangu. Jinsi nilivyo na ba vyovyote. Jinsi nilivyo na pia na vyovyote. Ulivyo navyo. Ulivyo navyo. Na kuheshimu. Na kuheshimu. Kwa jina la Mungu Baba. Kwa jina la Mungu Baba. Mwana. Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Endelea na Rebecca. Pigia makofi. Unajua kuna mambo niko shingi. Haya sasa. Niraje. Ndio. Haya, taja jina la mume wako. Jonathan. Nakupatia pete hii. Nakupatia pete hii. Kama ishara inayoonekana. Kama ishara inayoonekana. Huwa wewe ni mume wangu. Huwa wewe ni mume wangu. Jinsi nilivyo. Jinsi nilivyo. Na kwa vyote tulivyo navyo. Na kwa vyote tulivyo navyo. Na kuheshimu. Na kuheshimu. Kwa jina la Mungu Baba. Kwa jina la Mungu Baba. Mwana. Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Baba ushuhudia leo ya nikai. Nitibe DCI, ndio? Katika jina la Yesu. Baba na katika Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Kigasho yana shamrenka. Asante kwa sababu ya nafasi hii. Ashamu takarajana nishana. Mungu ndiye wewe ndio umetupatia siku ya leo. Ashamu Yesu huyo kanalisha. Na wewe ndio umetulinda kwa masaa haya yote. Ashamu Yesu huyo kanalisha. Asante pia kwa hii nafasi ya kuunganisha ndoa. Ashana kali analishana hiyo yomba ibunyana. Ya wanaume hao wawili pamoja na wanawake. Yana somono ni welele. Baba tunaomba kuwabariki. Ni omone bema yana. Tunaita baraka za Mungu juu yao. Ni potizo mayana taka Yesu mara. Leo tunatangaza kwamba wamekuwa sasa jamii. Yolo tarake kile tangasaje na normali. Na yale yote Bwana uliunganisha hakuna mtu ambaye ataweza kuwaweka asante. Yolo tungani kwa kitu yupo bema rage lega tungani. Wewe ndio Mungu wa majeshi. Yake kai tunaomba baraka za Mungu juu ya maisha yao. Kigira umone maya na ta shabana. Hata pia kwa sababu ya watoto wao. Ata karage kerenye. Tunawasingira na damu yako Bwana. Yeta yenda mana usalie. Walinde na uendelee kuwalinda na kuwahifadhi. Tama yana nishi kwa sababu ni Mungu wa majeshi. Mwana kai ona rasi. Katika jina la Mungu Baba. Na karne Baba. Mwana. Kane kerai. Na Roho Mtakatifu. Naona sinyali. Mungu awabariki. Mwana yenda kai. Injitoza ale na gata. Yakuna kuna mali za nolo. Hawa familia leo bunga ni bora sana. Wameunganika na wataendelea na wataendelea na kufanya damu ya mbele. Na wamebariki ndoa yao. Tena mwanana tena katoa. Sasa sisi tumebariki katika jina la Mungu kwa shule. Asante sana. Mungu awabariki sana. Na roho yake hai. Endelea. Endelea. Maisha yetu. Kwa hiyo kama kuna This is the Keep It Moving channel. You have just witnessed the taking of vows between Rhonda and Stephen and Jonathan and Abigail. What an awesome day. We just have to give God glory and pray that they will remain faithful, remain married till Jesus returns. The Keep It Moving channel, keeping you on the Lord. Bless you.